Hawa wanaeleza. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametangaza kwamba mnamo mwaka 2022 atakuwa debeni kung'ang'ania kiti cha kuongoza taifa kama rais. Raila ambaye kwa muda amekuwa kimya kuhusu siasa za mwaka 2022 ameashiria kuwa amekuwa katika mapumziko ya busara kuhusu siasa za miaka 2022 ili kuipa fursa serikali ya Jubilee muda mwafaka kuhudumia Wakenya ipasavyo ili kufanikisha ajenda zake nne kuu. Two steps forward, one step backwards. We are still advancing. Atua mbili mbele, moja nyuma, tunarudi. Ndio the tactical retreat. Retreat in order to advance. Here can be fine. Retreat in order to advance. See a surrender. It is not a surrender. We are advancing and we are definitely certain that we will succeed. Akizungumza alipokutana na wasomi wa dini ya Kiislamu mjini Mombasa, Raila ameomba uungwaji mkono kwa azimio lake na mpango wa BBI. Niambie nini kama tumetoka mbali. Hii vita haijakuwa rahisi. Lakini na hakika tutafaulu. Viongozi hao walitumia muda huo kumunga mkono Raila kama mwaniaji wa kiti cha urais, kwa kumhakikishia kwamba wataunga mkono BBI. Mara ya kwanza BBI point tumepata viti 10 vya bunge. Tatu Kwale, viti vitatu vya bunge Mombasa, viti vinne Kilifi. BBI kipita kuna viti 10 vipya wa bunge wapya on top of the current ones. Na kila mbunge ana CDF milioni 135. BBI kutoka na bunge 504. Kila mbunge kwa mwaka anapewa milioni 135. Piga hesabu 135 million times 504. Hiyo ni pesa inakuja mashinani. Wakati huo kinara huyo ODM amemtaka naibu rais William Ruto kutojiepusha na kufeli kwa serikali ya Jubilee kuhudumia Wakenya, akitaja kwamba yeye ndio naibu rais. Jubilee imekuwa na shida yao. Na sisi hatukundani Jubilee. Mambo ya Jubilee yao yao wenyewe. Wanaanza kujaribu kutuchafua sisi, lakini sisi tuko na msimamo kamili ambayo tunataka kuyatekeleza. Ni sababu nimesema leo nikuje niongee na Waislamu. Raila amekita kambi katika mkoa wa Pwani siku za hivi majuzi, ngome yake ya zamani, na ndani wake wa kisiasa wakiwemo seneta wa Siaya James Orengo na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, kwa kile wandani wa kisiasa wanadai kuwa kuangazia kilichotokea katika kinyang'anyiro cha kiti cha Msambweni ambacho mbunge Faisal Bada aliunga mkono na Ruto alimbwaga Omar Boga wa chama cha ODM. Angela Cheror, K24 Weekendi.